alikuwa anasema asaidii watu kwa sababu ako nje ya serikali. Siku ameingia handshake, amechukua barabara yote amepeleka Kisumu. Kuna barabara ameleta Samburu? Kuna maji ameleta Samburu? Ndio Wakamba wametoroka yeye. Watu ya pwani wametoroka yeye. Kwa sababu alikuwa anajificha kusema hawezi saidia kwa sababu ako nje. Siku ameingia kwa Uhuru Kenyatta, ameanza kutupiwa vitu kidogo kidogo apelekea watu yake, yote amepeleka kwao. Ndio hawa Wakamba wamemwambia Kalonzo, ukifuata yeye uko peke yako. Hawa Waluya wamemwambia Mudavadi, ukifuata yeye uko peke yako. Watu ya pwani wamewacha yeye. Sasa nyinyi watu ya Samburu mkiwa viongozi, muongee na watu nyumbani. Huyu mzee amepewa nafasi na Uhuru Kenyatta, hata anatembea na ndege ya jeshi. Kuna siku amekuja kusalimia watu Samburu? Anatoka hapa anaenda Kisumu anarudi, akitoka hapo anaenda ngapo anarudi. Vitu yote amepeleka Kisumu. Akipata nafasi ya kutembeza rais anampeleka Kisumu. Na nyinyi mlikuwa mmepea yeye kura, lakini yeye anajipenda. Muti yake anaitwa Junet, amesema mchana, hii serikali Raila akiunda ni ya watu ya Nyanza, wengine watakuwa wageni. Mlisikia namna hiyo? Kuna baadhi alitaja hadi watu ya Samburu watakuwa ndani ya hii serikali. Sasa mama moja yetu hapa anaitwa Mere wa Maua, ni mjumbe hapo Maragwa. Hakusikia hiyo maneno. Ametoka kwenda hapa Kasarani siku ya mkutano ilikuwa inaitwa Asimio. Kufika pale amekuta askari kutoka Kibra. Ameambiwa wewe ni nani? Mheshimiwa, waya wapi? Muranga. Wewe toka toka toka. Hii serikali iko na wenyewe, hii ni ya watu yenye. Ameanza kulia pale nje. Oh, sasa nyinyi mnatufanya namna hii, mnanituma kama mnatupa mimi kama gunia ya viazi na mmoja ingia State House. Sasa mkiingia itakuwa namna gani? Akaambiwa kwenda. Sasa huyo mama analia, arudi kwetu. Na Junet alikuwa amemwambia. Hakusikia